nan vulishi ye. Mwana mba sumani, simwambia ni zobani, simwambia ni zobani, amba sumani unasubutu, akana mwanzani, akana mwanzani watukufu, amrengo mwanzani uo, amrengeo mtu mshambingia wa mrengeo wa sumrenga, asumrenga hazini bait salama, basi enda mfanya mori magarato, enre baiti salama hoka na peza baiti salama deza kula guwa. Yode imana ramambiani. Amba izi nchongo rizla guoba na mwezi mwa manyesa nuozo moja kwa moja. Na wanyuka msu aminizindri mambiani. Wallahi la randuimu. Maisha ya nyumsika kaltezina maisha maile menguni. Mbuze mwende kiyama mwende mwa hukumilwa haudziro.